Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNICEF na wadau wa haha kukabiliana na gonjwa la Ebola huko DR Congo. Raia wa Jamhuri ya Afrika ya Kati wazidi kumiminika nchini jirani ya DRC Congo. Kulikoni? Na leo Ijumaa ni neno la wiki. Mchambuzi wetu anachambua neno upako. Karibu. Ujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kania. Nikikusalimu tarehe 18 Mei mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Katika kupambana na mlipuko wa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC, leo shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF kwa ushirikiano na serikali na wadau wanachagiza mamia ya wahudumu wa masuala ya kijamii kujiunga katika vita dhidi ya Ebola. Wahudumu hao wanatakiwa kuelimisha jamii hususan watoto na familia jinsi gani ya kujikinga dhidi ya Ebola, na pia watakuwa na jukumu kubwa la kuipasha habari jamii kuhusu kampeni ya chanjo ya Ebola iliyopangwa kuanza wiki ijayo. Wataalamu hao wamepelekwa katika vituo vya afya vilivyoko Bokoro na Mbandaka kusaidia kudhibiti kusambaa kwa mlipuko huo kupitia taarifa za kampeni, kuhamasisha jamii na kuishirikisha, ikiwemo kutoa taarifa na matangazo kwenye vituo vya radio, taasisi za dini, masokoni, mashuleni na jumuiya za vijana. Kwa mujibu wa Dr. Gianfranco Rotigliano, mwakilishi wa UNICEF nchini DRC, ni muhimu sana jamii kuelewa jinsi ya kujikinga dhidi ya Ebola majumbani na kwenye maeneo ya umma, hasa kwenye vituo vya afya na mashuleni. Ameongeza kuwa katika mlipuko uliopita imethibitika kwamba jamii inaposhirikishwa hasa katika juhudi za kuzuia ugonjwa huo, kuna nafasi kubwa ya kudhibiti. Mbali ya kutoa taarifa na kampeni kwa umma, UNICEF pia inagawa vifaa kwa ajili ya maji na usafi, ikiwa ni pamoja na tembe za kusafisha maji kwenye vituo vya afya vya Bikoro na Mbandaka, kutenga sehemu maalum ya madawa ya kuulia wadudu katika vituo vinne vya afya, masinki ya kunawa mikono katika shule 50 Mbandaka, na shule zingine 72 Bikoro zitapokea masinki hayo hivi karibuni. UNICEF inasema inafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba shule zote zimekuwa salama na elimu kwa watoto haingiliwi na mlipuko wa Ebola. Tangu kuzuka kwa mlipuko huo tarehe 8 Mei 2018, UNICEF imepeleka kilo 4,585 za vifaa zikiwemo sabuni, ndoo na tembe za klorini za kusafisha maji, pia vifaa vya usafi. Na tani zingine 80 za vifaa kama hivyo vimeingizwa DRC kutoka nchi jirani ya Sierra Leone ili kusaidia. Shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR limeshtushwa na wimbi kubwa la wakimbizi wapya waliokimbilia kijiji cha Kazawi katika mkoa wa Beule kaskazini mwa DR Congo wakitokea kusini mashariki mwa Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR. Asomta Masoi na maelezo zaidi. Msemaji wa UNHCR huko Geneva, Uswisi, William Spindler, amesema hayo hii leo wakati akizungumza na waandishi wa habari, akieleza kwamba zaidi wakimbizi wapya 7,000 wameingia nchini humo ndani ya wiki moja iliyopita, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. The refugees have reported... Wakimbizi umeripoti kukimbia mapigano mapya kati ya makundi mawili ya anti-balaka katika eneo la Kwango mpakani. Na huu ni mfululizo wa wakimbizi wanaokimbilia kaskazini mwa DRC ndani ya mwaka huu. Taarifa tulizonazo ni kwamba idadi ya wakimbizi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati nchini DRC imeongezeka kutoka 102,000 hadi 182,000 bila kuwajumulisha walioingia hivi karibuni. Not including the latest arrivals. Na kuhusu mikakati iliyowekwa na shirika hilo kuhusu upatikanaji wa huduma ya dharura kwa wazee, wanawake, wajawazito na wengine ambao ni wahitaji wakubwa, Bwana Spindler amesema. There is only one water source. Kuna chanzo kimoja tu cha maji katika kijiji cha Kanzawi. Hivyo kuwalazimisha wakimbizi kunywa maji kutoka kwenye mto. Idadi kubwa ya wakimbizi wanalala kwenye viwanja, wengine katika majengo ya umma. Others in public buildings. Hata hivyo, UNHCR imepongeza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo kwa kuacha mipaka yake wazi kwa ajili ya wakimbizi, ukikitoa wito kwa usaidizi wa dharura ili kuunga mkono wenyeji wanaosaidia kuhifadhi wakimbizi hao. Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma kama vile maji, malazi na afya vinapatikana kwenye vijiji hivyo vilivyoko mpakani ambako idadi ya wakimbizi ni kubwa kuliko wenyeji. Punde ni neno la wiki, ambapo tunaungana na mchambuzi wetu kutoka Bakita nchini Tanzania. Usibanduke. Mwaka mpya, mambo mapya.
wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Pata habari za UN katika muonekano mpya, ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha. Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org /sw. Kipya zaidi, kipya kinyemi. Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na mimi ni Grace Kanea, tunasonga mbele. Shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM limesambaza zaidi ya miche 2 milioni ya mmea aina ya vetiver kwa ajili ya kudhibiti mmomonyoko wa udongo kwenye kambi za wakimbizi wa kabila la Rohingya waliosaka hifadhi huko Bangladesh. Taarifa zaidi na Patrick Newman. Hatua hiyo inalenga kudhibiti mmomonyoko wa udongo unaonyemelea kambi hizo wakati huu wa kuelekea kwenye msimu wa upepo wa monsoon. IOM inasema miche mingine 2 milioni itapelekwa eneo hilo kabla mwisho mwezi huu, kwa kuwa mradi wa awali umeonyesha mafanikio makubwa, huku wananchi wenyewe wakihusika na umwagiliaji ili isikauke. Mratibu wa IOM kwenye upandaji wa miche hiyo, Megan Jinnett, amesema uamuzi wa kupanda mvetiva unatokana na walichojifunza kutoka chuo kikuu cha uhandisi wa teknolojia cha Bangladesh katika kutumia mmea huo kudhibiti mmomonyoko wa udongo. Big Jinnett amesema wametiwa moyo sana na jinsi wa Rohingya walivyoitikia wito wa kutunza mimea hiyo, na wameelewa athari za mmomonyoko wa udongo katika makazi yao. Gharama za mvetiva ni $1.50 kwa miche 200, ambapo mradi mzima huko Cox's Bazar utahusisha kupandwa kwa mimea hiyo kwenye eneo sawa na viwanja 150 vya mpira wa miguu. Ghasia nchini Myanmar zilianza mwezi Agosti mwaka jana, ambapo hadi sasa Warohingya wapatao 700,000 wamevuka mpaka na kuingia eneo la Cox's Bazar nchini Bangladesh. Wakimbizi wapya wanahaha kusaka maeneo ya kujenga makazi yao kwa ajili ya familia, ambapo maeneo yaliyosafishwa ili kujenga makazi yako kwenye mteremko na hivyo kuwaweka atharini kukumbwa na mporomoko wa udongo. Sasa ni neno la wiki. Leo mtaalamu wetu Oni Sigala kutoka Bakita nchini Tanzania anachambua neno upako. Upako, hili neno kwa muktadha wa dini lina maana ya hali ya mtu kupaka mafuta au marashi mwilini kwa mtu, hasa miguuni au kichwani, ili kumtawaza au kumpatia jukumu fulani la kufanya kama sehemu ya taratibu za dini ya Kikristo. Lakini pia upako hilo kwa maana nyingine ya pili au maana ya nyongeza, na hii hasa ina mashiko zaidi, ni ule uwezo anaokuwa nao mtu kama matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu ili aweze kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu kwa nguvu na uwezo ambao atakuwa ameupata kutoka kwa Mungu. Hiyo hasa ndio maana ya upako. Huo ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kanea. Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.